Jambo hili ni kubwa sana. Ni jambo kwa kweli la kupigiwa mfano. Sio rahisi. Taasisi hii kutoka Marekani kuspot Mkuranga tuko wapi na wakaweza pia kuspot Kiparang’anda iko wapi na kutufikia kuweza kutuletea kisima hiki. Lakini kwa kweli kwa kipindi chote ambacho nimepata fursa ya kufanya na nyinyi kazi na washukuru sana. Sisi tukiwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunaomba kufikisha shukurani kwenu na tunaomba kuhakikishia usalama na miundombinu bora kwenu kuendelea kutushika mkono kama serikali lakini pia kama wananchi wenzenu wa wilaya hii. Mpaka tumechaguliwa Kiparang’anda kuna jambo la ziada ambalo ARF na Drilling kuhoku wa milioni. Ni waombe na kuwataka. Sifa nzuri hutunzwa. Tabia njema hutunzwa. Ili kuweza kuwavutia watu wengine zaidi kuweza kutufikia. Leo tumepata bweni, tumepata kisima kutokana na uhitaji tulionao. Nina imani tutaweza kupata vitu vingine zaidi kama tutaendelea kutajwa kwa sifa njema. Na kama tutatumia sifa njema hizo kuenda kulinda miundombinu hii. Nimekuwa ninatoa pesa kwa ajili ya kujenga visima Afrika nzima. I've been to 11 countries in Africa. Nimekuwa katika nchi 11 hapa Afrika. Doing water wells. Nikifanya mataa haya ya visima. Come from Ghana and Madagascar. Hapa nimetoka Ghana na Madagascar. Zote ni kwa Afrika. Back to the Mkuranga district. Nimerudi hapa hapa Mkuranga. ARF nimefanya visima 30. Wow. I've done over 171 water wells. I've donated, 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 I